constituency, waibunge wote tumewapatia pesa ya CDF because the economy has started to recover. So tutatembea pole pole, lakini bele iko sawa. So wacha kiaraho wakuje, tuchore hiyo barabara, tutaogea na rais, tutaitafutia pesa, na hiyo barabara tutajenga. Mambo ya stima pia, wamesema huyu mzee aliwekewa stima, na ni watu wanne peke yake. Hiyo ni makosa. So kiaraho ukuje tena, nikupatie maijinia, waende wapime stima ile watu yote iko area hiyo, hata hao wawekewe. So that tukiwa kwa Inoro jioni wanaweza kutuona. Sisi, mheshimiwa former prime minister, unlike you and your hardship brother, we don't use police and administration to do our politics. When we came here,